Okay, Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati mwingine tena ambapo tunapata nafasi ya pekee ya kujadili neno la Mungu. Na siku ya leo natamani tujadili kitu kimoja kinahusu imani kibiblia. Imani ya kweli kibiblia. Ni jambo la muhimu sana ambao ninaamini litakusaidia wewe, lakini pia litamsaidia mtu mwingine kupiga hatua kwenye mambo ya Biblia. Tukiangalia kitabu cha Waebrania, tutaanza na swali la kwanza. Imani ni nini? Imani ni nini? Tutasoma kwa sababu ni muhimu kutoa maelezo ya kichwani, bali kutumia maandiko matakatifu ambapo Biblia inasema, basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa imani ni kuwa na uhakika juu ya mambo yanayotarajiwa, ni bayana juu ya mambo yasiyoonekana. Hiyo ni swali la kwanza. Limejibiwa. Kwa hiyo nikiwa na uhakika jambo linalokuja, ninalolitarajia na nikawa na nisiwe naliona, hiyo ni imani. Lakini je, swali litakuwa, je, nikisema ya kwamba huyu mgonjwa atapona, nikasema nina uhakika kwa imani atapona, na asipone, je, sina imani? Okay. Yani kama nikisema nitakuwa na gari, nitajenga nyumba mwakani, nitafanya hivi, na hiyo ndiyo imani. Imani hasa msingi wake ni nini? Tukienda kitabu cha Walumi, tutatumia Biblia kujibu swali, lakini ikiwa utakuwa na swali basi unaweza kauliza, ama ukiwa na challenge yoyote katika hili, kwa sababu tunajifunza. Kitabu cha Walumi sura ya 10 mstari wa 17. Biblia inatuambia ya kwamba Walumi, nilikuwa nimefungua kwingine. Walumi 10:17 inasema, basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwa imani inatokana na neno, kuliamini neno la Mungu. Kwa imani inatokana na neno la Mungu. Unapolisikia neno la Mungu ukaliamini, hiyo ndiyo imani. Mfano, nitakupa mfano mwepesi. Elia, Mungu anamwambia aombe. Katika kutegemea na Mungu kuna namna mbili. Kuna neno la Mungu linalokuambia kabisa, kama ambavyo Wanaisraeli walikuwa wanaambiwa, nenda mahali fulani, ukaenda. Hiyo ni imani. Ni neno la Mungu limekwambia, unapolitii umeliamini. Yule Adam alipoambiwa ya kwamba usile, anapoadumu kuamini kwamba Mungu alichosema ni kila nitakufa, maana anaamini kwamba akila atakufa. Kutokufanya vile, hiyo ni nini? Ni imani. Kwa imani ni msingi wa maisha ya Mkristo. Lakini imani imejengwa kwenye neno la nani? La Mungu. Anasema neno la Mungu lipi? Kuna neno la Mungu tunalolisoma hili hapa. Lakini kuna wakati Mungu anasema na wewe, anakwambia jambo fulani. Unapoweka imani katika hilo, hiyo pia ni imani. Unapoweka imani katika hilo ambalo Mungu amekwambia, hiyo pia ni nini? Ni imani. Jambo la muhimu sana. Lakini kitu kingine kuhusu imani, twende kitabu cha Walumi sura ya 12 mstari wa 3. Imani kwamba kwa hiyo nikisoma mahali fulani ikasema hivi, nikaamini, inakuwa. Ukisoma Waebrania au kitabu cha Warumi 12:13, kwa maana kwa neema niliyopewa namwambia kila mtu aliyeko kwenu asinie makuu kupita ilivyompasa kunia, bali awe na nia kiasi kama Mungu alivyomgawia kila mtu kiasi cha imani. Kwa maana hiyo kila mtu ana kiasi cha nini? Cha imani. Kwa hiyo kila mtu amepewa imani. Kwa imani tunapewa na Mungu, kwa sababu imani ni mkono wa kupokelea neema. Nikiamini ya kwamba mgonjwa apone, hatapona kwa nguvu zangu. Ndio maana ngoja tusome fungu jingine, kitabu cha Marko. Mafungu yapo mengi, lakini ni kwa ajili ya kujenga. Kitabu cha Marko sura ya 10 au ya 9. Ngoja twende hapa. Kuna kitu fulani ambacho nataka tujifunze. Marko 9 mstari
wa 23, Marko 9:23, Biblia inasema Yesu akamwambia, ukiweza yote yawezekana kwake aaminie. Kwa ukiamini yote yanawezekana. Yote. Yesu hakusema baadhi, yote yanawezekana. Kwa nini? Ni kwa sababu kwa Mungu yote yanawezekana. Si ndio? Kwa tunaanzia kwamba kwa Mungu yote yanawezekana. Imani inafanya yote yawezekane. Lakini hiyo imani unapewa na nani? Na Mungu. Mpaka hapo bila shaka tuko pamoja kwamba yote yanawezekana. Ni sawa. Lakini imani unapewa na Mungu. Kwa maana hiyo tunakuja, siamini kwamba ni jitihada yangu ya kuamini, ni kiwango cha imani niliyopewa. Kama tulivyosema, kama tunaamini Biblia neno la Mungu, tuamini kwamba imani inapewa, lakini imani ina tabia ya kukua. Ndio maana imani ni kama punje, kama mngekuwa na imani kama punje ya radari. Maana yake imani inakuzwa kupitia changamoto. Kwa nini? Kwa sababu kwa asili tuna mashaka. Kwa hiyo tunakuzwa. Adui wa imani ni mashaka. Ndio maana akaambia, mbona umekuwa na hofu? Mbona umekuwa na mashaka? Wakati Petro ametembea juu ya maji akiwa na Yesu alipomuita, mbona umekuwa na mashaka? Kwa imani adui yake ni mashaka. Kwa hiyo ninapopewa napewa kiwango cha imani. Alafu kutokea pale ile imani itaanza vita na mashaka. Kwa hiyo mapito nitakayopitia ni katika kuondoa mashaka ili niwe na imani. Imani inanisaidia kupokea neema. Tukisoma kitabu cha Efeso sura ya 2 mstari wa 8, Biblia inasema hivi, mmeokolewa kwa neema. Si ndio? Kwa njia nini? Ya imani. Hebu ngoja tusome ili mtu asije akasema hayo umeyatoa wapi. Efeso 2:8 inasema, kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani. Kwa imani ni mkono wa kupokelea nini? Neema. Ninapoomba jambo litokee, halitatokea kwa sababu nina imani. Neema ya Mungu ipo kwa ajili ya lile jambo kutokea, litapitia katika imani ambao ni mkono wa kupokelea, afu ile jambo litatendeka kwa sababu ni neema. Kwa hiyo nikiomba jambo likatokea, si kwamba mimi ni bora, ila nimekuwa na imani ya kupokea huo upendeleo wa lile jambo kutokea. Kwa hiyo ndiyo tafsiri ya kitu kinachoitwa imani. Waebrania, ngoja nitende kwenye Waebrania hii 10. Nitoe fungu moja hapa ili nimalizie somo lisiwe refu. Waebrania 10 mstari wa 38 ndiko ninako kwenda. Anasema, lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita roho yangu haina furaha naye. Kwa maisha yetu sisi tunaoamini kuwa ni wenye haki, kwa sababu tumefanywa kuwa wenye haki kwa kumwamini Yesu Kristo. Si ndio? Hatui wenye haki kwa sababu tumetenda mema, tunakuwa wenye haki kwa sababu ya haki ya yeye Kristo. Hiyo ni kitabu cha Warumi sura ya 3 kuanzia mstari wa 25, ya kwamba hawe mwenye haki na mwenye kumhesabu haki yeye amwaminie nani? Kristo. Kwa maana hiyo sasa, ili niwe mwenye haki ninamwamini Yesu. Nikisha mwamini Yesu ninaishi kwa imani. Hiyo kwa imani. Nasema nikisitasita roho yangu haina furaha, nikiwa na mashaka. Kwa hiyo adui mkubwa wa imani yetu ni nani? Ni mashaka. Ambaye mashaka ni nani? Ni mimi. Kwa nafsi yangu mimi, jinsi nilivyo, udhaifu wangu, vitisho vinavyonitisha mimi, usalama wangu mimi unaathiri imani. Bila shaka tunapatana hapa ya kwamba usalama wangu mimi, kitu kinachouathiri ni imani. Nasemaje? Nikiwa na imani kubwa, ninakuwa na nafsia au binafsi au unafsi kidogo, kwa sababu wasiwasi kuhusu maisha yangu, wasiwasi kuhusu jambo ambalo silioni katika ulimwengu wa mwili linaathiri imani. Kwa sababu sitapokea kitu kwa sababu vile nilivyo, nitapokea kitu kwa neema, na kitu kitakachonifanya nipokee hiyo neema ya kufanya yale yote ninayotaka kuyafanya ni imani. Kwamba kila kitu nijikabidhi kwa Mungu, kwamba ninapokea haya kwa neema, sio kwa njia ya nini?
ya matendo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa utasema mtu kwamba okay, lazima niombee wagonjwa wapone, lazima niombee kitu fulani kitokee, nikifanya hivi lazima kila jambo litokee kwa sababu nina imani. Yes, utaamini, lakini kumbuka imani haijitegemei nje na Mungu. Imani inatoka kwa Mungu. Maana yake unakuwa na imani ukiwa na connection na Mungu. Adui mkubwa wa imani, kuna kitu kinaitwa presumption. Ni kama kujikinai fulani hivi ambako watu wengine wamekufanya kuwa ni imani. Mfano, Mungu anaposema ukiwa na imani yote yatatokea. Lakini imani yangu mimi iko kwenye matukio tu ninayotaka yatokee, lakini kwenye kile Mungu anachosema yeye ni muongo. Mfano, ninaamini la Mungu amesema nitakuwa na afya, nitakuwa kichwa, nitakuwa hivi, kila mahali nitakokwenda nitalindwa. Ninaamini hayo kwamba alichosema Mungu ni kweli, si ndio? Ila anapokuja anaponiambia kwamba usifanye hivi, ninaamini ni uongo, hicho sifanyi. Hiyo ni presumption. Na huo ni mtego wa wengi ambao wana imani ya kuombea vitu vingi vitokee, lakini hawana imani ya kuchagua kuishi kile Mungu anachotaka. Presumption. Na shetani hapo ndipo anakopita, ya kwamba utaomba mambo atakujibu, yatatokea yenyewe. Kitakacho kufanya imani yako ionekane ni dhaifu ni kwamba una imani ya kutenda kwamba mambo yakatokea, lakini huna imani ya kuamini ya kama Mungu alichosema ufanye ndicho anachotakiwa kufanya. Kwa maana hiyo sio imani. Kwa maana ndio maana kitabu cha Yakobo kinasema imani bila matendo imefanya nini? Imekufa. Kwa maana hiyo ninaamini mambo yatatokea, lakini ninapoambiwa kutenda na Mungu sifanyi. Anaposema wapende adui zako, anaposema waombee mabaya, anaposema samehe 7 mara 70, anaposema wahurumie masikini, anaposema tenda haki, hayo yote siyataki, ila ninajali yale ambao ananiambia kwamba ukifanya hivi utafanikiwa. Ukifanya hivi utafanikiwa. Hayo ninayaamini, lakini anayoniambia nitende siamini. Hiyo sio imani. Kwa sababu imekufa. Kwa maana kama imekufa sio imani. Ni presumption. Kiswahili kama kujikinai, natafuta Kiswahili chake, lakini that's presumption, sio faith. Imani haijajengwa kwenye mimi nachoona ni sawa. Imani imejengwa kwenye kile Mungu alichosema. Ndio maana unahitaji kuwa na Roho Mtakatifu ndani yako ili kutenda imani. Kwa nini? Roho Mtakatifu atakuongoza katika njia ya Bwana. Kwa maana hiyo mambo mengi hautayaona kwa jicho la kimwili, utayaona kwa jicho la kiroho. Ndio maana Biblia inatuambia hatuenendi kwa jinsi ya mwili, hatuendi kwa kuona, tunaenda kwa imani. Kwa maana hiyo sasa anaenda kwa imani, anaongozwa na Roho Mtakatifu. Tunambia mwenye haki ataishi kwa imani, lakini wanaoongozwa na Mungu ndio wana wa Mungu. Kwa maana hiyo kuishi kwa imani na kuishi kwa kuongozwa Roho Mtakatifu ni vitu ambavyo huwezi kuvitofautisha. Kwa maana hiyo kuna mengine Roho Mtakatifu ndiye atakayokusemesha, atakwambia ombea hiki, utakiombea kwa sababu amekwambia. Kama ambavyo Elia aliambiwa na Mungu kaombee mvua, nenda mvua itanyesha. Kwa hiyo Elia wakati anaomba alishaambiwa mvua itanyesha. Aliamini neno la Mungu, hakutumia akili yake. Lakini sio kila wakati taambiwa kwamba ombea hiki. Kuna wakati Roho ndiye atakayekusukuma kumwombea mgonjwa. Maana yake kwa usukuma na Roho Mtakatifu utaomba, yule mgonjwa ataamka. Kilicho kufanya mgonjwa amke ni imani, lakini imani hiyo imejengwa kwa Mungu. Roho Mtakatifu ali ndani yako, imani hiyo imepokea neema iliyomfanya mgonjwa kaamka. Sio kwamba you are the best. Hakuna kitu kilichomfanya kutoka ndani yako, ila ile neema iliyofanya yule mgonjwa kaamka, kwa sababu imani yako ni mkono wa kupokelea neema. I believe, naamini hakuwa tumeelewana. Kwa maana hiyo sasa ukiona mtu anafanya matukio mengi lakini maisha yake mengi yanamkana Mungu, kuwa na mashaka na imani yake. Ikiwa tawe binafsi unafanya mambo, ngoja sasa hapa niweke kitu kimoja sawa, kisije kikaeleweka vibaya. Haimaanishi mtu awe mkamilifu. Kila mtu atokana na mapungufu. Sasa hapo siongelei kama mtu ukiona na mapungufu fulani yoyote sasa huyu hana imani. Hapana. Kuna maisha ambayo binadamu wote tunakuwa na mapungufu. Na hii sio zaidi ya kumhukumu mtu mwingine. Ninazungumza na wewe mwenyewe ili utengeneze maisha yako. Uongeze imani yako katika neno la Mungu. Kumbuka, Mungu hatotenda yale makuu kwa sababu ya wema wako
atatenda kwa sababu ya neema yake. Kwa maana imani yako haitegemei matendo yako mema, inategemea neema ya Kristo. Lakini namna gani unavyojifungamanisha, ile neema itakubadilisha wewe na itadumu kutenda, kukubadilisha na kutenda mengine, ni kwa neema ya Yesu peke yake. Dumu kuamini neno la Mungu, dumu kutumaini la Mungu. Hiyo ndio imani ya kweli kibiblia. Yote yanawezekana kwake aminie. Imani inakuwa, kwa sababu kila mtu amepewa kipimo cha imani. Tumesoma Warumi 12:3. Kila mtu amepewa kipimo cha nini? Cha imani. Nyingine ni ndogo sana, ni sawa, itakuwa taratibu. Hakuna asiyekuwa na imani, ila mradi namwamini Mungu. Unacho kipimo cha imani kidogo, haijalishi ni kidogo kiasi gani, lakini hicho kidogo kinaweza kufanya makubwa. Lakini hicho kipimo cha imani kinakuwa kwa sababu kinapokea neema. Neema inazidi. Si ndio? Anasema Mungu wapinga wajikuzao, bali wapa wanyenyekevu nini? Neema. Kwa hiyo lazima tudumu katika neema ya Yesu. Ni kwa kumwangalia Yesu peke yake, sio kwa kujiangalia sisi, sio kwa kujitumaini sisi. Ni kudumu kumtazama Yesu. Ndio suluhisho la changamoto nyingi tunazopitia. Nakutakia wakati mwema rafiki wa kutafakari neno la Mungu. Tuendelee, unaweza kusubscribe, like na kushare, lakini ukiwa na swali basi uliza. Kama kuna jambo halijaeleweka, nitaliweka sawa. Lengo ni tuelewe, tupate elimu, tujue namna ya kufanya kilicho sahihi. Asante.